Haruma hawa ya amani na usalama na mtizani ya ukaya bwana harusi hasa hawasi waindo la hamida madi hasa hawasi na mwona wa jamali sindu gawe siku wa bari nisashelewa nisari wa sili vanube chula mcheleza nisari wa sili vanube chula mcheleza yenge wa jamali fumdunga we siku wa bari nisashelewa izonde za bari ya kanga siwanga mwona wa ahimi dene mwana aurambe haya wadunga na deno wana owa hili sawa nu hamade mwonao yenge harumandilo anga mwonao wanuda uindo la bwana harusi na nuana hai yenge mdunga we siti habari za shelewa isari wasuli wanu kwetula mseleza habari zamba wonga topete ekali wasuli kwa mchini mwacha anga tonto magarini hapa sa hili rendeza Atende wewe. Mama Deli unao. Wanarusi ache ache. Dalia nambule wanarusi atende. Ulie. Wee. Ah, wa sepo, sepo. Ah, utsenjeze. Thank you.
Thank you.